Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa miongoni mwa wasaidizi wake katika eneo la wilaya ya Urambo. Namshukuru sana. Na kama ulivyosema, ni kweli mimi ni mara yangu ya kwanza Urambo, lakini kama nilivyoelekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yale nimeyapokea, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza, nina imani Urambo ina timu iliyokamilika. Kwa hiyo nitakuta timu ya kamati ya ulinzi na usalama, timu ya halmashauri kwa maana ya management ya halmashauri, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunaisogeza yale malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa katika wilaya ya Urambo kufikia yale matamanio ya Mheshimiwa Rais. Na kama ulivyosema, moja kati ya vitu ambavyo tunapenda sana ni pamoja na kutunza mazingira. Na tunapotunza mazingira, nina imani kwamba hata yale maeneo ambayo wananchi wanaishi yatakuwa kidogo yanapata mvua sababu ya uwepo wa mazingira mazuri. Kwa tutaendelea kuangalia mipango ya wilaya iliyokuwepo, na sisi tuendelee kuanzia pale alikoishia mwenzangu Bwana Kena ni kiongozi, ili mimi kuanzia pale na mimi niendeleze mbele kwa ajili ya kufikia yale malengo ambayo wilaya imeweka, lakini vile vile kufikia matamanio ya serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Moja ya vyanzo vya mapato ni mazao yanayotokana na misitu. Kwa hivyo tunategemea utakwenda kusimamia kwa kushirikiana na viongozi wenzako kuhakikisha kwamba mambo haya tunayasimamia kwa kawaida, kwa vizuri, lakini pia tuhakikishe kwamba katika msimu wa kilimo Tabora sisi ni wakulima wazuri, na mazao makuu ni tumbaku, ambapo pia Urambo wakulima kama tumbaku ikiwemo kalimu wa sekunde na maeneo mengine Uyui na hata hapa Tabora Manispaa. Kwa hivyo nakumbuka na nakuelekeza uende ukaongee na vyama vya msingi AMCOS, mwangalie changamoto ambazo zipo, kama bado kuna wakulima ambao bado hawajalipwa fedha zao za malipo, lakini tunategemea kutokana na taarifa ndio nayo asilimia zaidi ya 95 tayari wameshalipwa.